Yes, ya mjambo wa ndugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya habari zetu za kila siku na kila wakati mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia. Salamu zetu ziwafikie nyote wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika. Na tunawatakia tena jioni njema ya leo jeudi le 4 Desembre 2025. Tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na habari za mapigano, kuwaambia kinachoendelea kwenye ligne de front. Nimewaletea na detail kabisa yote ya siku ya leo kutoka kufro. Nifuate 5 kwa 5 ujue kinachoendelea. Kama kawaida unayoifuata ni Kwetu TV, channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawaomba kuendelea kusubscribe, kupartajia habari hizi kwa walio wengi ziwafikie, kucomment na kulike, kuendelea kujiunga nasi na channel yetu ya WhatsApp ili kukuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Mjiunge nasi kupitia linki hiyo ambayo iko hapo chini ya titre, au mtuandikie kwenye namba hiyo. Bila shaka mtakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Habari zetu tutazianzia ndani ya maeneo ya Sud Kivu. Ni wape mbichi za muda huu. Kwa wakati huu tuko naongea, AFC M23 iko na renforce wanajeshi wake wengi ndani ya maeneo tofauti kufro ndani ya Sud Kivu. Baada ya kuwasili kwa bato ya wanajeshi wa AFC M23 hapo Bukavu, muda huu wanajeshi hao wako naondoka ndani ya mji wa Bukavu wakielekea maeneo tofauti kufro. Wamoja walipita njia ya Nyangezi Kamanyola kuelekea kufro maeneo ya Kamanyola Katogota. Wengine walielekea Walungu, walikamata rute ya Walungu kupigana na vikosi vya FARDC na jeshi la Burundi na wazalendo maeneo ya Kaziba kule kwenye wako na pigania. Ni wanajeshi wengi sana ambao wameelekea kufro. Hao wote walitoka Goma, walioelekea maeneo ya Kamanyola kupitia Nyangezi ni wengi, ni kamio mingi zaidi ya kamio 16. Walioelekea Walungu nao ni wengi sana, ni zaidi ya kamio 15. Mnasikia kwamba ni wanajeshi wengi. Hawa wanaelekea kufro wakati mapigano yanaendelea, wanaenda kuwaunga mkono wenzao kufro ambao wako napigana na wazalendo pamoja na jeshi la FARDC na FDNB jeshi la Burundi. Niliwaambia ya kwamba habari ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii Kamanyola iko rekipere ni za bongo. Niliwaambia hayo depuis jana na leo niliendelea kuambia hizo habari ya kwamba ni bongo. Kamanyola iko mumikono ya wasi wa AFC M23 na vikosi vya FARDC vinaanzia ku maeneo ya Katogota pale, kuanzia maeneo ya Kamanyola huko nyuma yapo unaelekea Katogota njo kwenye wako ndani ya Kamanyola. Nadhani wengi walipata hizo habari. Sasa mjue realite pale AFC M23 njo yenye ingali mu Kamanyola. Tuendelee na mbichi zetu, tuwapeleke mu sheferi ya Kaziba mu territoire ya Walungu pale kufro, ambapo mapigano ni makali depuis asubuhi ya leo. Hapo wakati wa mchana 14:13 waasi wa AFC M23 walifika Butuzi pamoja na Kabembe. Wakati waasi wa AFC M23 walikuwa wamesonga mbele pale na kukamata pozisio za Butuzi na Kabembe, ndege za FARDC ziliingilia kati. Sukhoi 25 zilikuja pale mu maeneo haya zikaanza kubombarde defense za AFC M23 mu Kaziba. Bombardement zilisikika pale kuanzia 14 ndipo avio zilifika pale zikabombarde ba solda ba M23 sana pale, ikaendelea kubapiga sana na mabombardement pale. Ikafika 15h vers 16h avio ikaondoka pale, ikaacha kubombarde AFC M23 pale. Vikosi vya FARDC na wazalendo vikaendelea kuwashambulia wasi hao wa AFC M23 pale maeneo ya Butuzi pamoja na Kabembe, na muda huu mapigano yanaendelea kusikika ndani ya eneo hizo.
AFC M23 iko naendelea kupigana na FARDC pamoja na jeshi la Burundi na wazalendo mu maeneo hayo. Ile njo detail ya journée ya leo kutoka Kufro kule maeneo ya Kaziba, na mapigano yangali yanaendelea kule. Tutaendelea kufuata kwa karibu habari za mapigano hapo, tukiwajuza kwa wakati hapa Kumedia. Upande mwingine tuwapeleke ndani ya Mudaka tena wazalendo waisha jiretire ndani. Siku ya leo wazalendo ndipo waliingia Mudaka depuis 9h, walikuwa Mudaka wakafanya meeting, wakapiganisha AFC M23, wakaikimbiza pale, wakafanyisha meeting pale reunion na population, wakawambia kila kitu sava, hakuna kabisa AFC M23 ambayo itaendelea kufika hapo. Baada ya masaa machache na wako ndani, ilifika saa za 16h vers 17h, wazalendo wakajiondoa Mudaka tena, waasi wa AFC M23 wakaingia Mudaka na kuikontrole tena. Wazalendo walijiondoa pale bila kuambia population ni nini, bila kusema ni kwa nini wanaondoka pale. Walipita tu wakaondoka ndani ya eneo ya Mudaka, wakaji wakakosa ni nini. Baada ya wao kuondoka tu, AFC M23 tena nayo ikaingia Mudaka ikaikamata yote. Hii ni kwa mara ya mingi kabisa wazalendo kukamata maeneo na kuyaacha tena. Mnakumbuka kama eneo ya Kibati inayopatikana Mwalikale, mwezi wa 10 waliingiaka Mkibati wakaikamata, après 2 jours tena wakajiondoa. Wanafanyaka haya bila kutangaza ni nini, na ile kabisa wakaji wana ikatalaka sana paske pale Mudaka kwa sai population wako nasema no kabisa, nao wanachoka na wazalendo kuingia kila wakati wanapigana tena wanaondoka. Na pale Mudaka mkumbuke njo kwenye wakaji plito wanafunzi walijeruhiwa wakati wa kupigana, pia kuna mmoja ambaye alipoteza maisha yake. Tuendelee na habari zetu, tuwapeleke ndani ya maeneo ya Katana pamoja na maeneo ya Chahoboka kule. Siku ya leo kulikuwa msako ambayo waasi wa AFC M23 walifanya ndani ya Katana makote ya Chahoboka. Basolda ya AFC M23 balilamukia msako, bajene ya mingi balikamatwa pale. Jeune garso balikamatwa na M23 pale. Musako ilianza asubuhi mapema 5h ikafika 7h, na tunapata habari mwa hii swari kama bale ba jeune benye balibebewa bamingi bako na anza rudia. Na pale Katana maeneo hayo ya Chahoboka, mnakumbuka kwamba hivi juzi kuna wakaaji zaidi ya 24 walio wawaka pale, walipigwa kama masasi na AFC M23 bakakufa pale. Ile ikaacha insecurity inakuwa mubaya sana mu maeneo ya Katana Chahoboka. AFC M23 ilifika pale sasa asubuhi ya leo, ikafanya zile operation, ikakamata bajene ba mingi iko nasema ni wenye wanatumikana na nani na bazalendo, wanasemaka wanabatakika sana maeneo ya Katana paske wanasaidianaka nabo. Muda huo bamingi wako naanza achiliwa pale mu Katana. Upande mwingine huko Marekani kuna kusainiwa kwa makubaliano mapya kati ya nchi ya Kongo na Rwanda. Viongozi wote wako huko, ni makubaliano ambayo yatakuwa ya kihistoria tena kati ya nchi ya Kongo na Rwanda. Wakati hayo makubaliano yatasainiwa, papo hapo tutawajulisha hapa Kumedia. Reste connecte vraiment ili kukuwa napata habari, na tunaomba kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi. Asante.